Hatuachi bwana. Sasa utachukaje vitu bure? Mambo zipi? Mambo zipi? Unajisikia hapo? Naomba, naomba furi. Naomba furi. Mambo chechete. Chapili muliwa cha tatu muliwa nikaona haya kushabali hawa basi joto nilipoishia wana joto joto wana tetemeka shukrani hebu nilipoingia la pili nilipoingia la pili mimi nikasema hapa hamna kitu shughuli imeisha mimi leo sio ndo kinala kwako haina shida lakini chugunua sisi hatuwezi kushinda bila kuahidiwa umeona tumeahidiwa tumekaza sasa hami the pressure you you Yo, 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 tumekuja kuzima joto. Hatari. Eh bwana. Hatari. Ah. Banda. Hey. Sikilizeni. Mnaongea hapa kama vyeani kama mmeweza CD sijui flash na memory card, mnakunywa soda zangu ndoka bila kulipa ile duka mlichangia mtaji. Wewe bibi ulikuwepo wapi wewe alipimkwa ile hapa? Wewe ndio mnaweza kutapa kwa chupa. Ngoja. Basura chupa nyingi. Ngoja. Dada, wewe mtanzania sio mtanzania? Mimi mtanzania ndio. Nyimbo ya taifa ikiimbwa unasimama usimame? Kwa nini sisimame? Taifa Stars jana amecheza ulienda uwanjani? Jaenda. Ah, hujaenda. Sasa hii ndio fidi yake. Sisi tumeenda kuisupport tunapiga kelele kule. Taifa eh, Stars wewe shinda wewe. Funga wewe. Piga tunashangia jana usiku ile asubuhi. Umeelewa bana? Tusinywe bure. Akati uliambiwa nusu ya pesa yetu. Ndio tunakuwa kama soda 500 sio 250 eh afu 7 ndo mbele gani mbele gani sisi tulipa na shilingi 10 hapo jeje wewe sio mtanzania wewe jeje sio mtanzania uone nywele zikawa na nini marekani ondokeni bana umaskini tu umewaja nendeni huko alipi mtu hapa asante kwa kutufanya namba 1 tembelea kwa video zaidi subscribe.